That is my topic for today, in the storm. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says wanaanza safari, na wakati wanaanza safari Yesu anaenda chini ya dari na anaenda analala. Bwana Yesu asifiwe. I want to submit to us today that life is a journey. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni safari. One day our mom wrote a book, and I thank God because I was part of the team that was writing that book. Na akaandika kitabu ambacho kinaitwa Maisha ni safari isiyoweza kuepukika. Life is a journey that cannot be avoided. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo unakuwa na uelewa wa kujua kwamba maisha ni safari, utaelewa kwamba kila kitu ambacho mwanadamu anakifanya katika maisha yake comes in the form of a journey. Bwana Yesu asifiwe. Kila step ya maisha ya mwanadamu inakuja kama safari. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo mtu anazaliwa, safari tayari imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tu umetoka kwa tumbo ya mama yako, umeingia duniani, umeanza safari. Na hii safari ya maisha ambayo mtu anaitembelea katika maisha yake, ina pia safari zingine ndani yake. Kuishi peke yake ni safari. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kukuwa na siku moja mpaka kuwa na miaka ambayo utamalizia, it is all a journey. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hii safari kuna vitu vingi ambavyo unavipitia kama mwanadamu katika safari. Lakini kando na maisha peke yake kuwa safari, vitu vingine vyote ambavyo tunavifanya katika maisha ni safari. Kwa mfano, wakati ambapo mtoto anafikisha miaka fulani, lazima apelekwe shule. Kwa hivyo shule ama elimu inakuwa safari. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba kwa kila safari kuna wale ambao wanaanza safari lakini hawawezi kuimaliza hiyo safari. Na kuna watu ambao wataanza safari mpaka wakati ambapo watamaliza safari. Wakati mtoto ameingia primary school, it is a journey of 8 years. Bwana Yesu asifiwe. I don't know about the system right now, but mimi nilisoma the 844 system. So ulikuwa ukianza primary, it is 8 years of primary school. So it is a journey of 8 years. Kwa miaka 8 utatembea hii safari. Sisi tulikuwa tunavaa short, weather kuna baridi. Siku hizi naona watu wanasaidiwa angalau, serikali iliwaangalia ikatatua mambo yao. Vijana ikifika time kama hii ya baridi wanavaa trouser. Si ulikuwa unang'ang'ana na kaptula, weather upigwe baridi hawataki kujua. Utavaa short for the next 8 good years. Alafu kwa hiyo miaka 8 wakati unamaliza class 8, unapumzika for only a few months, unaanza safari nyingine ya high school. 4 years, miaka 4 utapambana. Unajua hii ni safari nimeanza ya high school. Ukimalizana, wale ambao walienda universities, another 4 years. Depending on the course that you're taking, it is another journey that you're beginning. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umemaliza shule, unasema sasa nataka nianze kufanya kazi. Nayo ni safari nyingine ambayo unaanza, ambayo ina changamoto tofauti na zile ulipitia ukiwa shule. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unasema nataka nifungue biashara yangu, nianze biashara yangu, nayo ni safari ambayo ina changamoto zake, kando na yule ambaye ameandikwa kazi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Unafika miaka unasema nataka nianze mahusiano. Mahusiano, relationship on its own is a journey. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo mnafika kwenye hii uhusiano, mnasema sasa tunataka tuingie kwenye ndoa. Ndoa nayo inafanyika safari nyingine ambayo unaianza, ambayo ni tofauti na mahusiano ambayo ulikuwa nayo. I wish I had a church. Bwana Yesu asifiwe. Mkiingia kwenye ndoa mnapata watoto. Kulea watoto nayo is another journey. Bwana Yesu asifiwe. So everything in life comes in a form of a journey. And a journey is something you're supposed to prepare for. Bwana Yesu asifiwe.
Na katika safari kuna hatua 3 kwa kila safari. Ambia mwenzako hatua 3. There are 3 steps to every journey. The first step inaitwaga the beginning of the journey, mwanzo wa safari. Alafu kuna katikati ya safari, the middle part of the journey. Alafu kuna kufika hatima ya safari ama kufika mwisho wa safari yako ambayo inaitwa destination. Bwana Yesu asifiwe. Anytime mtu anaanza safari, mara nyingi tunajipanga kwa sababu ya mwanzo na kwa sababu ya destination. I wish I had a church. Mara nyingi unapopangia safari yako, unaipangiaga vile utaianza na vile utaimaliza ama mahali ambapo utafikia. Kwa mfano, nataka kutoka hapa nisafiri niende Mombasa. Najua safari yangu inafaa ianzie town. Kama naenda na SGR, najua safari yangu inafaa ianzie Syokimau. Bwana Yesu asifiwe. That is the beginning of my journey. Lakini mwisho wa safari yangu ninajua kwamba if I go by train it is 6 hours. Nikitoka hapa saa 2 asubuhi, by saa 8 mchana nitakuwa already niko pale Mombasa terminus. I know my beginning and I know where I'm supposed to end it. Kama ninaenda na gari, ninajua it's about 9 hours. Nikitoka hapa, kwa wale tunapenda kusafiri usiku, nikitoka hapa saa 4 usiku, by saa 1 asubuhi I will be in Mombasa town. I know where I'm beginning my journey and I know where I am ending the journey. But so many times we do not prepare for what is going to happen in the middle of the journey. I wish I had a church. Mara nyingi hatujiandai kwa kile ambacho kitafanyika katikati ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana usicheke yule ambaye aliishia katikati, kwa sababu hakupanga kuishia katikati. I wish I had some real people today. Mara nyingi mtu akianza kitu, nia yake ni kuimaliza. Lakini sio wote wamepata neema ya kumaliza safari zao. Lakini kama hawakuzimaliza, sio kwa sababu hawakuwa wamejipanga kumaliza, lakini ni kwa sababu ya changamoto waliokutana nazo kwenye safari. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameshindwa kumaliza kile ambacho walikianza kwa sababu ya changamoto zilizopatikana katikati ya safari. Nilianza biashara nikijua kwamba hatima yangu ni kwamba hii biashara nitaiongeza izae ya 2 na ya 3. Lakini 1 year down the line I came along some challenges ambazo sikuwa nimejipanga nazo. Nilijua nikiwa na permit, nikiwa na duka, nikiwa na bidhaa niko sawa. Lakini all of a sudden katikati ya safari ninakuja kushangaa ninaweza nikamaliza miezi 2 bila kupata hata customer mmoja. I did not plan for it. Bwana Yesu asifiwe. I planned kununua vitu, kuweka stock ili kwamba zinunuliwe. I did not plan to have no clients. Bwana Yesu asifiwe. Niliplan kuapply kazi. Hii kazi ambayo nimeapply, wakati ambapo nitapata, nitaanza kupokea mshahara, maisha yangu yatabadilika na mimi I will become a somebody in life. Lakini katikati ya safari nikakutana na HR ambaye hatuelewani, manager ambaye anakula kichwa yangu, and all of a sudden I had to resign from my work because I could not handle the pressure. I prepared for the job. I did not prepare for the challenge. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambapo mtu anakwama, it is best to pray for them because nobody prepares for failure. Kila mtu akipanga kitu, anapangaga akimalize sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umepata watoto, kila mtu ukimuuliza, wakati mtoto wake ni mdogo, anakuambia I want my child to grow up ili kwamba one day they will become help to me. So wakati unakutana na mtu ambaye mtoto wake labda ameishia jela, do not blame them because they did not plan for it. I wish I had some real people today. Usicheke mtu kwa sababu mtoto wake ameishia kwa ulevi. They did not plan for it.
ni storms that come in the journey. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anapanga harusi akiwa na matumaini yote that this wedding itakuwa sherehe, watu watasherekea, maisha yangu yatakuwa sawa kwenye ndoa. Lakini 2 years, 3 years, 5 years down the line, mambo yanaharibika, they file for a divorce. Ukimwangalia, you blame them for the divorce, but you do not understand the challenges they had to go through that they did not prepare for. What I prepared for was a happy marriage. I did not know there were challenges that I was going to face. What I prepared for was a good education. I did not know that katikati ya safari school fees itakatika all of a sudden. What I prepared for was to start a relationship vizuri ili kwamba iishie mahali ambapo panafaa. What I did not plan for was for the heartbreak to come in the middle of it. Bwana Yesu asifiwe. So many times when we begin a journey, napenda kuita the sliding through stage. Wakati kitu chochote kinaanza, everything works for you. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawaona mtu anapanda stairs juu? I used to have hiyo tabia wakati ambapo nilikuwa mtoto mdogo growing up. Tulikuwa tunapanda stairs, tukipanda stairs, wakati umefika juu ukishuka, you do not see the need kushuka na stairs na kuna hii chuma iko hapa imehang hapo. So what we used to do, ilikuwa struggle kupanda, lakini saa ya kushuka unakalia kwa kachuma kana kushusha shua. Wangapi walifanya hivyo? Nyie hamkufanya hivyo? Mimi nilifanya hivyo mpaka kuna wakati nilirudi nyumbani mdomo inajaa damu. Nakumbuka the first response, mamangu alinipiga kofi. Na damu inamwagika. Yeye akaniuliza, "Mbona unanichafulia shuka?" Kanipiga kwanza kofi pa. Sasa naona huyu jamaa ongei, kufungua mdomo hivi ulimi. Mimi nilikatika ulimi kutoka hapa mpaka mahali hapa, ilikuwa na hang hivi. Hii ulimi yangu imeshonwa I think around 5 times. Nimeshonwa hii ulimi. Ukiniona leo naongea ni neema ya Mungu. Na mpaka leo mwenye ananiangalia vizuri nakuaga na alama, haikufungikaga yote. Ilifika mara ya 6, madaktari hapo Kenyatta wakaniambia tukikudunga tena shindano za hizi za anesthesia, hizi za kugandisha, ulimi yako itakosa sensation. Na nilifanya muda mrefu sana, sisikiagi moto kwa ulimi yangu, sisikiagi baridi kwa sababu ya hiyo dawa. Nilikuwa nadungwa over 5 times, nadungwa shindano juu shone. Na shono mara ya kwanza, nikirudi nyumbani after 2 weeks, uzi inakatika tena, inaanguka, narudi Kenyatta, na shonwa tena. 6 times. Kafika mara ya mwisho wakaniambia, hii sasa hako kamebaki, katajifunga kenyewe. Mpaka saa hizi ni over 20 something years haijawahi fungika, na kuaga na ka opening kwa ulimi yangu kwa sababu ya hiyo kushuka kwa stairs hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes wakati unaanza kitu kuna kuaga na hiyo sliding process. Every time the beginning of something is interesting. Mwanzo wa kitu inafurahishaga. Everybody is excited to start something. Tukisema tuanze project hapa, kila mtu atatoa maoni, kila mtu atataka achangie, kutakuwa na bidii ya kuianza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuanza inakuwaga na kaneema fulani wakati ambapo unaanza. Na safari yoyote wakati ambapo unaanza unakuwaga na kuchangamka fulani, unakuwaga na kufurahi fulani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwa wakienda shule, umenunuliwa nguo mpya, unapelekwa shule mpya, hiyo siku hautalala, unalalisha viatu, umepiga kiwi vizuri, unaziweka, unazipanga, unaamka katikati ya usiku unaangalia uniform, unasema kweli shule nitapendeza, yani watu wataniona nikiingia hivi watafurahi. Lakini 1 month down the line you don't even feel like going back to that school. Am I saying the truth?
Watu ambao unatafuta kazi, wakati ulikuwa unatafuta kazi ulikuwa unaiombea, unafunga na kukesha ukiambia Mungu nibariki hii kazi. Unatoa sadaka na dhabihu, Mungu nibariki hii kazi. Unakuja kwa watumishi unawapatia CV yako, wanaombea makaratasi yako. Wakati ulipata kazi ulifurahi, ukapigia kila mtu simu ukamwambia now I am employed, nimepata kazi, na shukuru Mungu nimepata kazi. Wengine mlikuja kanisani na sadaka shukurani ukamwambia Mungu nimetembea kwa muda mrefu hii Nairobi, lakini sasa nimepata kazi, I am excited about the job. Lakini 6 months down the line it is now draining you. Unaanza kujiuliza, nani alinituma kwa hii kampuni? Do I have some real people in the house? Because the beginning of a thing is always exciting. The sliding process. Wakati unakutana na mtu mnaanza mahusiano, it is very interesting. Haujui kama akismile anakuwa na mashimo hapa. Unajua mtu akiwa mbali anakuwa mrembo sana. Hello. Ukikrashia mtu anakuwa mrembo sana, msogele. Ndio unaanza kuona kasoro. Mbona siku anaonana kwa na mwanya? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mnaanza mahusiano alikuwa sawa. Wakati mmeingia kwa ndoa alikuwa sawa, lakini all of a sudden mnaingia sasa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika katikati, things begin to change. The Bible says, Yesu anawaambia wanafunzi wake na tuvuke tuende ng'ambo. Wakati wameanza safari kwenda ng'ambo, this is what I understand. Ili Yesu aende mpaka alale na wanafunzi wake wajue Yesu ameenda kulala, inamaanisha bahari ilikuwa sawa. I wish I had a church. Wakati ambapo Yesu anaenda kulala, kwa wakati safari imeanza, kila kitu kilikuwa shwari. I love a different version of this. I think it's in the book of Mark. The Bible says, na palikuwa vyombo vingine kando kando. So wakati Biblia inasema palikuwa vyombo vingine kando kando, ina maana hao ambao wenye walikuwa kwenye hii boat pamoja na Yesu walikuwa wanaangalia boat zingine zikianza safari, wanasema we are different from you because we are carrying the master. I wish I had a church. Biblia inasema the reason anawaambia twende upande mwingine ni kwa sababu alikuwa amemaliza kuwahubiria watu, so kulikuwa na watu wengi ambao they were making the journey with them. Lakini hawa walikuwa wanafurahi, wanasema sisi ni kama VIPs kwa sababu tuko na Yesu ndani ya hii chombo. Lakini walipofika katikati, ambia jirani yako katikati, Biblia inasema dhoruba ikaonekana. And I'm here to submit to us today that in the journey of your life, somewhere in your journey, a storm will occur. Bwana Yesu asifiwe. I am not the kind of preacher that will tell you kwa sababu uko na Yesu everything is going to be okay. Lakini as much as they had Jesus in the boat, Biblia inasema kwamba dhoruba iliinuka na maji yakaanza kuingia kwenye chombo. Wakati Biblia inasema maji yalianza kuingia kwenye chombo, we all understand that maji ambayo yako nje ya chombo hayawezi yakazamisha chombo. Lakini maji yakianza kuingia ndani ya chombo, ndiyo chombo inaanza kuwa kwenye hatari ya kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Wako na Yesu kwenye chombo, lakini maji yakaanza kuingia kwenye chombo. At some point in your life you will face challenges ambazo uta question, do I still have Jesus in my life? I wish I had some real people. At some point in your journey, dhoruba zitainuka to a point. It is good wakati dhoruba inafanya mambo zake, lakini maji hayaingii kwenye chombo. I still have hope of survival. Lakini wakati maji yanaanza kuingia kwenye chombo, unajuaga there is only one outcome: kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati maji yanaanza kuingia kwenye chombo, ni wakati ambapo mashaka yanaanza kuingia, matatizo yanaanza kuingia. Sometimes in our journey
you experience problems lakini from afar. Have you ever experienced problems but from afar, from a distance? Lakini inafikaga wakati sasa hauisikilii kwa watu, inaanza kukutokea na wewe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu wenye wanaelewa kile ambacho nakizungumzia leo. Dhoruba inaweza fanyika, sisi wote tunaweza complain about the economy, but when it hits your house and you have nothing to eat, that is when it starts to pinch you. I wish I had a church. We can all talk about inflation. Tunasema oh, mambo imekuwa mbaya, lakini wait until it starts affecting you personally, ndio unaanzaga kuona matatizo. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says wako na Yesu kwenye chombo, lakini Yesu amelala. Dhoruba ikainuka, maji yakaanza kuingia kwenye chombo, chombo kikaanza kupigwa. Wakaanza kutumia experience yao kuangalia what will we do ndani ya hii dhoruba, lakini Biblia inasema wakawa na resolution, wakasema kando vile ambavyo tuko wengi kwenye bahari, kuna vyombo vingine ndani ya bahari. Sisi wote tunapitia changamoto moja, sisi wote tunapitia dhoruba, lakini they remembered we are different from the other boats. And I'm here to remind someone that you are different from the other boats. You are different from the other people. Why? The difference is we carry Jesus in our boats. I wish I had a church. The mere reason that I carry Jesus in my boat inamaanisha kwamba we can all experience the same thing, but I have the solution within me. I wish I was talking to somebody. Sisi wote tunaweza experience economical crisis, but as long as I carry Jesus in my life, I have somewhere to run to. Boats zingine zilikuwa zinalalamika, but they did not have anyone to call upon. Lakini Biblia inasema wakati dhoruba ilizidi katika bahari, walienda wakatafuta Yesu, wakamlilia Yesu. And I'm here to remind someone today that in your storm you have Jesus in your boat, and you can cry to him. Unaweza ukamlilia Yesu na akasuluhisha kile ambacho kinakutatiza. One thing ambayo inatusumbua ni kwamba we are trying to solve it on our own. Tunasahau ni nani aliyetuambia tuanze safari. The Bible says because Jesus is the author and the finisher of my faith. So if he is the author, it means he is the beginner and he is the finisher of everything in my life. So whenever I am going through my crisis, I will not run to other people, I will run to the one who began it. Ukiwa na kitu ambacho kimeanzishwa na mtu, you can carry the burden, lakini burden ikikulemea unaindiaga mwenye alianzisha. Bwana Yesu asifiwe. So many times we are struggling with things ambazo hatukuzianzisha. Hii life haukuianzisha mwenyewe. One thing I love about God, the Bible says, he says to Jeremiah, before you were born in your mother's womb, I knew you and I chose you. To mean that I already had a plan for you. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulinijua kabla mimi sijafanyika, manake ulijua mwanzo wangu na ukakuwa na mpango kwa sababu yangu. So whenever everything is going wrong, I will go back to the master planner. Narudi kwa mwenye mpango nimwambie, hii yenye mimi nangangana nayo hapa ni kama ina backfire. Tell me what to do. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakakumbuka, we did not say we want to go in this journey. Lakini Yesu alitupatia the instruction, akatuambia let us cross over. Na kwa sababu alituambia let us cross over, the Bible says wakasema we will wake him up. There is a time in your life you need to wake him up.
There is a time in your life you need to make some noise. Umwambie Bwana, sitakaa na decorum, lakini I will call you because I'm in a crisis. Biblia inasema kwamba Bartimaeus akasikia Yesu anapita, akajua kwamba aliyeniumba ni Mungu, aliye na maisha yangu mikononi mwake ni Mungu. Nimeombaomba barabarani miaka nenda miaka rudi, hakuna mtu ambaye amenisaidia. Akajua kwamba mimi nimetambulishwa kwenye Biblia na jina ya baba yangu. To me, my father had a name in society, because in order for your name to be mentioned in the Bible, it meant that your family had some relevance in society. And the Bible says that Bartimaeus, the son of Timaeus, kumaanisha baba yake alikuwa na jina, lakini hata kama baba yake alikuwa na jina kwa society, jina ya baba yake haikurudisha macho yake. As much as they had a name in society, lakini nimeishia kwa kuombaomba. Akajua dhoruba yangu imekuwa ya kuombaomba kwa miaka mingi, lakini leo ninasikia Yesu anapita. Sitajikalisha kimya kwa sababu baba yangu anajulikana. Lakini Biblia nasema akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumia. Sometimes usiangalie nani yuko pembeni yako. Tatizo inatusumbua ni kwamba we come to God with swag. Wakati unaendea Mungu na swag na boti inaingia maji, wewe ndo uko kwa risk. Bwana Yesu asifiwe. So many people, our boats are full of water. The storms are destroying us. But wakati tunakuja kwa yule mwenye yuko na solution ya maisha yetu, tunataka yeye ndo atubembeleze. I wish I had a church. Tunataka sasa tukuje kwa Mungu tukimwonyesha, unajua mimi ni mheshimiwa, unajua mimi niko na title, and yet it is your boat that is filling up with water. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawa wakapiga kelele, wakamlilia Yesu. Walipomlilia Yesu, Biblia inasema akaamka akakemea dhoruba, alafu akaambia bahari tulia. I want to speak a word to someone today ambaye ulianza safari ukafika mahali dhoruba ikainuka kwa maisha yako, and you're dealing with a lot of storms in your life and you do not understand when the storms will end. But nimekuja kukuletea habari za Yesu ambaye haogopagi dhoruba. Biblia inasema wanafunzi wakajiuliza, what manner of man is this, ambaye hata upepo na maji vinamheshimu. We have a God that is above every other thing. He is the creator of the heavens and the earth. Yeye ndiye aliumba kila kitu kionekanacho na kisichoonekana. Yeye ndiyo yule ambaye hakuna kitu ambacho kinaweza kikamshinda. I am here to tell you, it can be difficult to you, but it will never be difficult with God. It can be impossible with you, but it will never be impossible with God. Impossibility is not in the grammar of God. Impossibility is not in the vocabulary of God. There is nothing that is impossible with my God. And I'm here to tell you about a Jesus that is able to calm your storm, that is able to calm the winds in your life. I don't know what kind of storms you're going through today, but there is a Jesus that is able. There is a God that is capable. There is a God that is up to the task. Wakati utamuitia Yesu, he is able to calm that storm. Biblia inasema akakemea dhoruba. Nikawambia watu, in order for you to rebuke, inamaanisha it is dealing with a spirit. And I'm here to declare to somebody today, every spirit ambayo inatesa maisha yako leo ikanyamaze katika
katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ambayo imekuingiza katika dhoruba za maisha ambazo zimetatiza maisha yako, Bwana akazikemee leo katika jina la Yesu Kristo. Kila dhoruba ambayo imetesa maisha yako, kila roho ya magonjwa ambayo imekutesa, kila roho ya disappointment ambayo inakusumbua, Bwana akainyamazishe leo katika jina la Yesu Kristo. Number 2, akasema peace and be still. Ninazungumzia kila tatizo juu ya maisha yako. There is only one word for every problem in your life, and that is peace and be still. Biblia nasema yes, Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli, tell them to stand still and see the deliverance of God. Sometimes usipepesuke sana. Ambia matatizo yako, I have Jesus in my life, and because I have Jesus, I am not like everybody else. Because I have Jesus, I am not like people ambao wanateseka katika maisha. I will stand still and see the deliverance of God. For the Egyptians you see today, you shall see them no more. Anasema stand still. Nimekuja kutia mtu leo, hata kama dhoruba inainuka, lakini tulia uone wokovu wa Mungu atakao kuonyesha leo. Doesn't matter what kind of storms you're going through in your life, but we have Jesus. We have Jesus. We have Jesus. I don't know who I'm talking to, but we have Jesus. We have Jesus in our lives. Magonjwa haiwezi ikatusumbua because we have Jesus. Pandemics haziwezi zikatushtua because we have Jesus. Whether the economy fluctuates or ama iende aje, we will not panic because we have Jesus. If he can feed 5,000 people with a lunchbox ya samaki wawili na mikate mitano, he will feed me for the rest of my life. Because Paul says, and let my God provide for you according to his riches in glory. We have a God that is rich in every supply that you need. Ninasema, may he supply you today in the name of Jesus. May he supply your life in the name of Jesus. Hatutababaika hata kama pesa itaenda chini, because we have Jesus. He is rich in everything I need. I don't know what storms you're going through in your life today, lakini jua you're different from everybody else. Because you're a child of God, we will not cry like the people who don't know Christ. We will not struggle like the people who don't know God, because we are different from the rest. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kama tunapitia matatizo, lakini Mungu bado anaendelea kutupendezesha, because we are different. Hata kama hatuna mali mingi, lakini tukitokea heshima iko, because we are different. We carry the master in our boats. We carry the master in our lives. Now kama nimebeba master in my life, it means I am also a master. I wish I was talking to somebody here. If I am carrying the Lord, it means I am a Lord. Ndio maana anaitwa the Lord of Lords. To mean there has to be some other lords ambao wako chini yake in order for him to be the lords of other lords. So because I carry the Lord, I am also a Lord. Because I carry the King, I am also a king. His name is the King of Kings. Who are the other kings? I am a king. So I will live like a king despite the storms of my life, because I carry King Jesus in my life. Whichever storms you're going through in your life, I am here to tell you that after amekam the seas, the Bible says, wakafika ngambo ya pili. I want to declare to somebody today that whatever you started, you will get to your destination in the name of Jesus Christ.
Kile ambacho ulianza Mungu akakufikishe mwisho yake katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kuishia katikati tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Wewe utaanza na utamaliza katika jina la Yesu Kristo. Wewe utaanza, ndoa yako itaishi na itadumu katika jina la Yesu Kristo. Wewe utazaa watoto na watakuwa baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninasema utaanza biashara na itafanyikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninasema utapata kazi na hautakuwa frustrated katika jina la Yesu Kristo. You will get to your destination because you carry the master in your boat, in the name of Jesus Christ. For every journey that you're going through in your life, I declare the grace to finish it in the name of Jesus. Whatever journey umeanza, be it education, be it business, be it a relationship, be it anything, may God give you the grace to finish it. Wengine uliona wameshindwa, usiogope kwa sababu wengine walishindwa. You're not like them. You have Jesus in your life. Usiogope kwa sababu wengine walianza lakini inaonekana ni kama it is a scam. It will not be a scam with you because you carry Jesus in your life. And let it be so in your life in the name of Jesus. Amen. Somebody put your hands together for Jesus. Put your hands together for Jesus. Hallelujah.